vijana wote wa pikipiki kutoka Malava sub county tumetumia mafuta kutoka Malava, tumefika Kakamega. Mheshimiwa ambaye anataka ukama na Kakamega ametutoroka. Sisi kama youth na sisi kama wana potapoto wa Malava hatutokubali mtu kama Savula kukuja Malava, tatitoa Malava tuende Chamindazi na tutoroka aende Kakamega, aende Bungoma. Nilipata ripoti jana saa moja kwamba tuende Malava tukutane na watu wa chama cha mbolea ambapo walikuwa wanataka tuende nao mkutano Bungoma. Lakini cha kushangaza tulifika Malava saa moja asubuhi, tumekaa hapo mpaka saa tano za mchana. Saa hii nikiongea hivi tuko Kakamega ambapo tumeongozwa kutoka Malava tukiambia kwamba hii mafuta tumetumia kutoka nyumbani mpaka Malava tuende Kakamega tupewe mafuta yetu. Kwa sasa tumeenda Malava tumekutana na Mheshimiwa Savula ambaye anatafuta ugavana ya Kakamega. Lakini cha kushangaza ni kwamba Savula ametuona tukiingia kwa hoteli mali amekuwa. Savula ameingia kwa gari, ametutoroka, hajatutambua sisi kama wanapotapota. Hatutaki watu kama hawa kina Savula, watu wa kupweka pweka na kukimbia ambao hawana mwelekeo. Na tunataka tuwaulize, hii chama ya TAP ni chama ya mbolea ama ni chama ya siasa? Ikiwa hii chama ya TAP ni chama ya mbolea, waendelee na kutuletea mbolea bei ruti chini. Na ikiwa ikiwa hiyo kikundi ni ya siasa, itengeneze mambo na siasa na inyorose ndio ikuje vizuri. Sawa sawa. Vijana tunakubaliana. Mambo ya TAP imekuwa ikifanyia Transoya na Bungoma, sisi hatutakubali wafanyie vijana wa bodaboda wa Malava. Tunakubaliana. Mchezo ambao umekuwa ukifanyia kule kwao wakifanyia Wetangula, sisi hatuko tayari hapa Malava kukubali mchezo kama hiyo. Tunakubaliana. Na ikiwa hawa watu hawataweza hawa wa TAP, sisi tunataka tuangalie hapa kwa hasola na tutengeneze mambo yetu ikuwe sawa sawa. Tunakubaliana. Na hii maneno ya hizi ofisi sao, sasa hata sisi tunaenda kukataa, hatutaki ofisi sao.